Ah, itu kok bisa kucing ya, Hans. Yes. Ini yang kayaknya mau bawa pada para mau pas ada di sini di mana ya? Mau di bingkai, mau di pamer. Eh, ini gua pernah yang lain besar. Nak mau di mana nak kai? Ya ni kau bapa kuih. Sekian comment section. Thank you.
sababu nakuja tu kwa nini? Nene, nakuja kwa sababu. I don't know.
Simi na kupata tao. Hata wote wanipata tao. Kulore kaa tuna joke. Wewe ndio unaona nikao na joke. Mimi niko serious. Ndio simu yako hiyo kidi. Editing hata itaje mingi sana. Hiyo ukifanya filters mingi sana tena unaharibu. Hiyo simu yako iko na nini fiti sana. Editing unaguzaguza. Inakuwa kali sana. Ukiweka na mafuta kutoa na karatasi. Kwa nini vile vyenye karatasi natengenezwa kwa kumbe? Askia dikidi. Ah.
Na nati si kwesha. Kwa kuna vitu mingi sana tufanywangi kinyozi. Kwa nini si mnaenanga mnaoshwa na? Aya, doing your hands. Yes. Anaitwa Baba Queen. Sikia comment section. Baba Queen. Eh? Nivo.